Auiti. Utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 umesitishwa tena na Mahakama Kuu hadi Jumatatu wiki ijayo. Jaji Mugure Thande ataamua siku hiyo iwapo sheria hiyo ya fedha itasitishwa kabisa hadi pale kesi iliyowasilishwa na Seneta Okiya Mtata akipinga sheria hiyo itamalizika, au iwapo utekelezwaji wa sheria hiyo unaweza kuendelea wakati kesi hiyo inasikizwa. Mwanahabari wetu David Mothoka ana taarifa zaidi kuhusu vuta ni kuvute hiyo ya sheria ya mwaka 2023. Jumatano asubuhi, kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanaharakati na Seneta Okiya Mtata dhidi ya utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ilianza kusikizwa rasmi katika Mahakama Kuu ya Milimani na Jaji Mugure Thande. Mamia ya Wakenya, mawakili, watu wengine waliowasilisha kesi inayoambatana na hii, pamoja na washtakiwa walihudhuria kusikizwa kwa kesi hiyo kulikokuwa kukifanyika mtandaoni. Na haya yakijiri siku tano baada ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 kusitishwa, upande wa washtakiwa unaojumuisha mwanasheria mkuu Justin Muturi na uliowakilishwa na mwanasheria wa zamani Profesa Githu Muigai uliomba mahakama kuondoa agizo la kusitisha sheria hiyo na kuruhusu ianze kutekelezwa. Kulingana na upande huo, kusitishwa zaidi kwa sheria hiyo inayoongeza ushuru wa bidhaa mbalimbali muhimu ikiwemo mafuta kunaweza kulemaza zaidi shughuli za kiserikali zinazotegemea fedha, ikiwemo kuwalipa wafanyakazi wa serikali mishahara ya mwezi huu. Ombi hili hata hivyo lilikumbana na upinzani mkali kutoka kwa upande wa wasilishaji kesi waliotaka utekelezwaji wa sheria hiyo usianze kamwe hadi pale uamuzi kamili wa uhalali wa sheria hiyo utakapotolewa. Upande huo aidha ulitaka afisa mkuu mtendaji wa shirika la kudhibiti bei za mafuta EPRA Daniel Kipto apatikane kuwa alienda kinyume na mahakama kwa kuongeza bei za mafuta na takriban shilingi 13 licha ya mahakama kupiga breki sheria hiyo ya fedha inayopendekeza kuongezwa kwa bei ya mafuta. Kipto ana hadi Ijumaa wiki hii kuwasilisha jibu lake, na baadaye mahakama itaamua iwapo alivunja sheria na iwapo basi anafaa kurushwa ndani. Na kuhusu kusitishwa au kuruhusiwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023, mahakama hiyo itaamua Jumatatu wiki ijayo iwapo sheria hiyo itasitishwa kabisa hadi pale kesi iliyowasilishwa na kina Mtata itafika tamati, au iwapo utekelezwaji wa sheria hiyo utaendelea wakati kesi hiyo inaposikizwa. David Muthoka, KTN News, Nairobi. Wakati hayo yakijiri, serikali imekosolewa kutokana na jinsi inavyoshughulikia maafa ya zaidi